Habari zenu? Ya, leo siku yangu, namshukuru Mungu sana. So, guess you don't know that you're beautiful. Try. Hatimaye siku imefika ya kumsend off beauty. Mimi ndo pacha wake na pia ni matron wake. Sisi kama familia tunamsend off beauty kutoka nyumbani kwenda kwa mume wake kuanza maisha mapya. It's been a very great experience kwa sababu tumejifunza mengi. Tumetumia muda mwingi zaidi kwenda sehemu mbalimbali kununua vitu, kutafuta sehemu za kufanya makeup, kwenda kwenye ukumbi wa harusi. Naamini Mungu atafanya baraka kubwa katika sisi kuungana. Kwa sababu ndoa ni kitu cha furaha, ndoa ni baraka kubwa, na Mungu akituunganisha tunapokuwa mwili mmoja, Mungu anazidi kuleta baraka. Zile za watu wawili zinakuwa double double in a family. I believe God is gonna bless us. He's gonna do great great things upon this relationship. Watu wengi wameitia familia yangu moyo, wameweka nguvu zao katika siku hii ya leo, wametufariji pale nilipokuwa nataka kushuka, wakasema beauty usijali, you can make it, don't worry. Lakini pia napenda kusema asante kwa familia yangu, kwa sababu bila familia yangu kuwa na mahusiano mazuri na watu, wasingeweza kupata watu wengi wa kutufariji na kutia moyo na kutuombea. I really thank them, all of them. Wamekuwa waaminifu, wamekuwa watu wema sana. Walikuwa wanajitoa kwenye kamati, wanatoa katika michango, katika maombi, walikuwa wanatoa katika kila kitu mtu anachoweza. Ushauri, mtu anaweza kukwambia tu, "Hiyo tumepata sauni, hiyo tumepata hivi." Yaani walikuwa wanafanya vitu the best sijawahi kuona. Especially kwa kipindi kama kila mtu yuko busy, kila mtu anatafuta hela, kila mtu anatafuta maisha fulani, lakini watu wamejitoa kwa moyo mmoja. Nawashukuru sana na nawapenda. Kulikuwa na challenges mbalimbali kwa sababu kila kitu kinachofanyika cha watu wengi, ambao ni sherehe au iwe ni kitu chochote kile, lazima kina challenge zake. Lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumepata watu ambao wametusaidia kufanya kazi vizuri, na pale tulipopungukiwa wametuwezesha kwa michango ya fedha, mawazo na muda wao. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Namshukuru Mungu sana. Watu wengi wamenitia moyo, wameniombea, na katika maombi yao wamefanya kazi sana, kwa sababu bila maombi siku ile singefanikiwa. Tulihitaji nguvu za ziada, tulihitaji kushikamana kwa umoja. Ni Mungu peke yake amefanya mambo yote haya. Nashukuru kwa watu walikuwa wamesimama na pamoja na familia yangu ya Wilson. Wamepatia sana moyo wazazi wangu na wadogo zangu mpaka kuifanikisha siku ya leo. Nawatakia ndoa njema na yenye baraka na mafanikio tele. Tuko pamoja katika maombi, tutaendelea kuombea, na atakapoenda kwa mume wake aendelee kumshika sana Mungu, aombe sana, sababu ndio itakuwa msingi wa ndoa yake kuwa vizuri. Iwe strong na mimi katika maombi, katika kumtia moyo katika safari yangu ambayo nakwenda kuanza on Saturday, Jumamosi, safari yangu mpya ya ndoa. Naomba wazidi kuniombea, wazidi kunifariji, wazidi kunitia moyo, kwa sababu still nahitaji watu katika maisha yangu ambao tutatiana moyo na kuombeana.